Jesse, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Omede kutoka chako bora kuja kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako ba Regist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno ndiko subscribe kwa turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulaisi kupata mfulizo wa habari zetu zote kali ambazo tunazokuwa tunapost hapa ba Omede kwa wakati. Moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kila kona ya mtandao wa kijamii ni juu ya mwanadada Mangekimambi kumjibu bwana mkubwa Diamond kutokana na kauli ambayo ameizungumza kusema kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu ni mwanamke ambaye ana gharama sana na ndio sababu ambayo imepelekea kumfanya yeye Diamondplatnumz kuachana naye wakati bado anampenda. Kiukweli ni kwamba Diamondplatnumz anampenda Wema Abraham Sepetu mpaka kesho. Lakini kitu ambacho amekizungumza juu ya kumwambia mwanadada Wema Abraham Sepetu ya kwamba ana gharama sio kitu cha kweli. Lakini sababu kuu ambayo imepelekea au kusababisha Diamondplatnumz kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu ni mambo ambayo Diamondplatnumz alikuwa anamfanyia mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kumbuke kwamba Diamondplatnumz amepitia mgongo wa mwanadada Wema Abraham Sepetu ili kufikia malengo yake. Na kama isingekuwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, kiukweli tusingemsikia Diamondplatnumz kwa sababu Wema Abraham Sepetu ni mwanadada ambaye alikuwa anapambana sana kumtengeneza Diamondplatnumz. Kiukweli Wema Abraham Sepetu alikuwa anatumia nguvu kubwa sana. Ikumbuke kwamba kipindi kile Wema Abraham Sepetu alikuwa ni mwanadada maarufu sana hapa nchini kwa Tanzania kwa tasnia yake ya Bongo Movie, ambapo kiukweli Diamondplatnumz aliona apitie upepo huo kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu na kiukweli aliwini sana na ndipo hapo ambapo alikuwa anatumia madhaifu yake kumtesa, ikiwemo ya kwamba kujihusisha na wanawake mbalimbali. Tumeona Diamondplatnumz kipindi kile alikuwa anatamaa sana na kuwa na wanawake tofauti tofauti, ndicho ambacho kimepelekea au kusababisha kumchosha mwanadada Wema Abraham Sepetu. Lakini ukweli ni kwamba Wema Abraham Sepetu alikuwa anatumia nguvu kubwa sana kumtengeneza bwana mkubwa Diamondplatnumz mpaka kufikia sehemu ambapo anafanya ngoma ambazo kiukweli watu wamezipokea vizuri sana. Ikumbuke hata kwenye ile ngoma ya Moyo Wangu tulimwona mwanadada Wema Abraham Sepetu alikuwepo kwenye ile ngoma na alikuwa anaisupport kwa ukubwa zaidi, na ndio ngoma ambayo kiukweli pia ilimheshimisha sana bwana mkubwa Diamondplatnumz. Lakini vile vile nenda kamwambie nao pia ni ngoma ambayo mwanadada Wema Abraham Sepetu aliwekeza mkono wake kwa mmoja au nyingine, japokuwa watu wengi sana hawakuona mkono wa mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini alitumia nguvu kubwa sana kumtengeneza bwana mkubwa Diamondplatnumz katika swala zima la kutengeneza promotion, kwa sababu kipindi kile unapozungumzia swala la mwanadada Wema Abraham Sepetu alikuwa na umaarufu mkubwa sana wa kumzidi hata huyu Diamond ambaye mnamsikia hivi sasa, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ameweza kuiteka mitandao yote ya kijamii ilikuwa mikononi mwake, na ndio maana Diamondplatnumz akawa anatumia nguvu hivyo. Ikumbuke kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu alikuwa anatumia mpaka pesa zake mwenyewe binafsi kumtengeneza mazingira Diamondplatnumz ili aweze kufika maeneo ambayo yeye anahitaji. Lakini hivi sasa Diamondplatnumz naona siku ya jana ameposti ile interview ambayo alikuwa anafanya kusema kwamba eti sababu ambayo imemfanya yeye alivyoona kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu ni kwamba Wema Abraham Sepetu ana gharama, ni kitu cha uongo sana, kwa sababu kipindi kile Diamondplatnumz hakuwa na hela hiyo ambayo yeye angeweza kumpatia mwanadada Wema Abraham Sepetu. Lakini Wema Abraham Sepetu alikuwa na riski maisha yake, ana riski familia yake katika mambo mbalimbali ya yeye mwenyewe kujifaidisha, alikuwa anamfaidisha Diamondplatnumz. Lakini hivi leo kweli Wema imekuwa ajali, anakuja kuzungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba eti mwanadada Wema Abraham Sepetu nimeachana naye eti kisa yeye ana matumizi makubwa sana ya pesa, ni kitu ambacho sio cha kweli. Hao ni maneno ambayo yamefunguka mwanadada Mangekimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nimekusogezea tu mpenzi wa Media kwa wakati wako, amini kwa faida yako, ili uone hiki ambacho amekizungumza Diamondplatnumz siku ya jana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba amelivone kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, na kuwajibu mashabiki ambao wamemuuliza maswali kwamba nini ambacho kimepelekea kusababisha yeye kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa jibu ambalo alijibu ni hilo ambalo nimekusogezea hapo. Kama ulifuatilia interview yetu ya mara posti yetu ya kwanza ilikuwa inaeleza juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu kudai kwamba ana gharama kubwa. Kwa hiyo hii posti inaelezea mwanadada Mangekimambi alivyofunguka live makavu ambayo amemwachia bwana mkubwa Diamondplatnumz kwa kile ambacho anakizungumza, ni kitu ambacho kimeonekana kama cha uongo hivi, kwa sababu amekuwa akijitengenezea mazingira ambayo sio ya kweli, kwa sababu mwanadada Wema Abraham Sepetu sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye yupo kimya, yupo na penzi lake. Kwa hiyo haikuwa na maana yeye Diamondplatnumz kujibu ili swali ambalo amekuwa ameulizwa na mashabiki pamoja na waandishi wa habari juu ya yeye kuachana na Wema Abraham Sepetu. Ni bora tu angejibu kwa namna ambavyo nyingine ambayo tofauti na hii ya kumkandia kusema kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu ni mtu ambaye ana matamanio sana ya pesa, na vile vile ni mwanadada wa gharama sana, huenda akamharibia bwana kwenye kariera yake ya maisha, huenda akaachana na uozo akashindwa kupata mwanaume mwingine kutokana na Diamondplatnumz kumchafua mitandaoni kusema kwamba ana gharama, mtu akaogopa kwenda kufanya mahusiano na mwanadada Wema
kama Abraham Sepetu kuhisi ya kwamba ana gharama. Ni kauli ambayo sio nzuri ambayo ameitoa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Hawa ni maneno pia imeendelea kukazia mwanadada Mangekimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Diamondplatnumz kufunguka maneno kama hayo ya kumuita mwanadada Wema Abraham Sepetu ni mtu ambaye ana gharama kubwa sana ya pesa. Ni jambo ambalo for sure linaendelea kuspread sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya Diamondplatnumz kuachia mambo kama hayo. Kwa hiyo mwanadada Wema amini Mangekimambi amekuwa kama amemdefend hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz. Wembe Farid wa media unazania kwamba mwanadada Mangekimambi kumtetea mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, unadhani kwamba ni sahihi kwamba Diamondplatnumz ni muongo juu ya hiki ambacho amezungumza kumzushia mwanadada Wema Abraham Sepetu? Kwa sababu hakuna mtu ambaye anafahamu juu ya mahusiano yao, lakini Diamondplatnumz aliamua kuweka bayana. Lakini Mangekimambi amekuja kumtetea mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kusema kwamba Diamondplatnumz sio mkweli, kilichomfanya achane na mwanadada Wema Abraham Sepetu ni uhuni aliyokuwa nao kubadilisha wanawake ndio alimchosha mwanadada Wema Abraham Sepetu. Drop your comment hapo chini, tutaona next video. I hope mmeenjoy mwanzo baada tumefikia fahamu ya kwamba mwisho wa hii update ndio mwanzo update nyingine zote kali ambazo za trend hapo media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la ndiko subscribe, tutaona notification au kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tunakuwa tunapost hapo media kwa wakati. This is the voice of Borogist Andrew, the most expensive reporter from Bomedia. Back in us for more updates.